Ninawaomba sana, subiri hapa. Wana Kigamboni, muniletee Dr. Faustin Ndungulile. Dr. Faustin Ndungulile ndiye amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha Kigamboni inapata wilaya. Na mimi nilienda kuizindua. Wasione vya erea, vya undwa. Na muundaji mmoja wao ni Ndungulile. Ninaomba mniletee Ndungulile kama mbunge wa Kigamboni. Asante sana. Mheshimiwa Ndungulile ni kijana safi, mchapakazi, msema ukweli, anaomba Kigamboni. Omba kura yako mheshimiwa. Magufuli yeye! Kigamboni yeye! Kwa jina naitwa Dr. Faustin Ndungulile, mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba kura zote za ndio kwa baba lao John Joseph Pombe Magufuli. Mtampa! Naomba kura zote za ndio kwa madiwani wote 9 wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Kigamboni. Mtawapa! Mwisho kabisa, naomba kura za wingi sana kwa kaka yenu Faustin Ndungulile. Mtanipa!